Fiatha Sita Jacum Sifusta Capo Ficandingu Sita Jacum Sifum Sita Jacum Sifum Mocosi Mocosi Sita Jacum Sifu Aliye Mkombozi. Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba mwema, tumeketi miguuni pako, tukatafakari maisha ya mtumishi wako, mama wetu Margaret. Baba mwema, tunakushukuru kwa maisha uliotupa. Alikuwa zawadi kwetu kutoka kwako. Alitupenda, akatuhudumia, na pia Baba Mwenyezi akawa mama kwetu. Kwa neema yako tunaomba uzidi kutupa nguvu na ujasiri tunapokumbuka maisha yake. Hata tunapogawa neno lako, ututie moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sijui kitu gani ni ya maana kushinda mengine yote duniani. I don't know what you consider to be the most important thing on the planet Earth. Nataka kusema ya kwamba watu wengine wanafikiri the most important thing is money. But sometimes money can buy you a bed, but it can't give you sleep. Money can take you anywhere, but it can't take you to heaven. So money might not be the most important thing. Some people think positions are the most important thing in life. But some positions are temporary. I wonder about the seers who were sacked the other day. These days, they're just like ordinary people like me and you. They walk without any security details. Even positions are not the most important thing. David, in Psalm 70 verse 1, he says, "Oh God, save me. Oh Lord, come quickly and help me." The most important thing on the planet Earth is salvation. Why? Because we are pilgrims. Kila mmoja wetu ni msafiri. Every day we are traveling. Life is transient and ever changing. Life is temporal on earth. Sisi sote ni wasafiri. Nikikumbuka mama yangu Margaret, nakumbuka wimbo moja. Umsafiri wa mbinguni, umwangalie Yesu, Yesu, umwangalie Yesu, Yesu, umwangalie Yesu. That song we used to sing here and in church, it reminds us sisi ni wasafiri. The most important thing ni tusafiri kwenda mbinguni. There are two destinations, but once you are saved, wakati unaokolewa, hausafiri tena kwenda jehanamu, unakuwa msafiri wa kwenda mbinguni. Kama bado tunaishi, let's get this important thing that is called salvation. We accept Jesus Christ, we change our destiny. Number two, why is salvation important? Ni kwa sababu dhambi haitutawali tena. Ni Yesu anatutawala. Dhambi ina control wanadamu. Sin controls human beings. But when we are saved, it is no longer sin controlling us, but it is Jesus Christ controlling us. Tuombe Mungu atuokoe. Kitu cha pili, tuombe Mungu atusaidie hima. May he help us tomorrow. On Thursday,
on Friday, and even Saturday, and even beyond Saturday. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame nayo milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. May God be our help. May he comfort us. May he give us hope. May God be our help as we remember and cherish the memories of our mother. May the Lord richly bless you. And in all the plans for tomorrow, tunaomba Mungu kwa neema yake awaongoze, mnaposhughulika awatangulie. Na tuzidi kuomba. Najua penye mama yuko ako mikononi mwa Mungu. Tukimbanga mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Bwana akae nanyi. Our dear Heavenly Father, we pray that you will comfort the family of your servant who is with you, Mama Margaret. We pray that you will comfort the children. Dear Lord, that you will comfort the entire family. Dear Lord, may we see your presence in all the plans. We pray for the ministers who will minister during all the celebration of our life in the services. We pray that you will guide them and be with them. Mm-hmm. Now, dear Lord, as we rest assured in you that you are the source of all rest and comfort. Mm-hmm. Dear Lord, for the remainder of this night, we ask for good night rest. Wake us up tomorrow. Give us strength and wisdom to accomplish what we have set to do mm-hmm. by your grace and power. Mm-hmm. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.